ndio ilikuwa ndoa tarehe 17. Na huyo bwana alovuruga ndoa ya hao wapendanao wawili inavyosemekana, mara ya kwanza alimuoa huyo bi harusi ambaye alikuwa ile tarehe 17. Alivyomuoa wameishi naye wakakorofishana baada ya kupata mtoto mmoja, akampa talaka mbili. Yule msichana akarudi nyumbani kwao. Baadaye yule mwanaume alienda akaomba msamaha na jua mwenyewe alivyoongea, unavyojua tena wanawake. Akarudi kwa yule bwana. Akapata tena ujauzito mwingine yule bwana akamtia. Aliomba msamaha nani? Mwanaume. Alimfuata tena yule msichana, kwa hiyo wakarudiana. Lakini pia akafanya yale yale aliyofanya kama mara ya kwanza, vipigo, kutokumtunza na nini na nini. Kwa yule msichana aliporudi nyumbani kwao tena akiwa na ujauzito wa miezi mitatu. Amekaa yeye mwenyewe na maisha yake na ndugu zake kwa kusaidiana kwa kufanya biashara kuuza matunda akiwa na ujauzito kwenye mabeseni Tanzara pale. Unajua wale mama wanaozaga matunda kwenye mabeseni eh? Tena yeye alikuwa yuko mjamzito kauza mwenyewe na nini, kakutana na mwenzie. Kakutana na mwanaume mwingine ambaye amempenda, amemwambia mimi nitakuoa hivyo na watoto wako na nini na nini. Sasa ndoa ndio ilikuwa inafungwa juzi Jumapili tarehe 17. Kwa hiyo yule bwana akapata taarifa kwamba yule mama watoto wako sijui hata nani kamwambia anaolewa, basi yule bwana kaenda kuivuruga ndoa ninavyokuambia. Kamfanya wakati yeye kamwacha. Tena kamshindwa, tena sio kumwacha kipolepole, na kamwacha na ana mwanamke mwingine. Yaani ana mahusiano tena mengine. Na kamwacha akiwa mjamzito. Kwa msana kajifungua. Kajifungua mtoto wake ana miezi 9 sasa hivi. Muda mrefu. Muda mrefu. Mwenzake kapata mwenzie, yeye tena anajifanya anampenda kaenda kuvuruga. Yaani ili mradi yani kaenda kuharibu tena msikitini kwa mashehe na nini wakati yule bwana anataka kufungishwa ndoa. Kavuruga akiamu, yani bi harusi unaambia kalia kashikilia gauni lake la harusi anaenda polisi. Hivi kaenda kushtaki polisi. Hiyo inaitwa kulia tena. Unampaka basi yani kamvurugia mwezi siku yake muhimu. Kwa nini sasa? Si basi tu wanaume sio ndio kuna wanaume wapo hivyo. Yani katika tu kumbuka sasa msikilize dada wa bibi harusi akiwa ananania anaelezea hapo watu hapo tayari shakuwa heka. Watu zina tafurani, mambo hayaeleweki. Kwa hiyo harusi bi harusi kapendeza vyakula vyake. Akaivuruga siku ile harusi, watu wanapika maturubai yashafungwa, watu washavaa sare. Bwana harusi anafunga ndoa msikitini. Ndo siku hiyo hiyo alipoenda kuharibu huyo mvulana. Makusudi mazima. Msikilize dada. Mpaka msalisha analia analia ni afari. Mwanamke kwa pili wambaye mwingine. Basi omwanzo ndio shagailisha, amegailisha, anasema mimi tena gharama kwa kujisamia hiyo. Hapa alikuja kufunga ndoa. Alikuja akaondoka. Basi mwanamke anakwambia mimi gharama zote shajisamia. Ila basi tutazidi kumsii, tutafanyeje sasa? Tokio lilianza hivi, huyu mdogo wangu aliolewa. Alivolewa na huyu muha huyu. Hata alivolewa, ameisha, lakini hata ile kuishi kwao, kuishi kwa kumanyanyaso hivyo. Lakini alikuwa anamvumilia. Alimkuta analala chini, mkekani, hana kitanda lani, lakini wakaenda wakajijenga wenyewe vitu vyote ndani. Walivojijenga, wamekuja kupiga manyanyaso, amjali mtu akawa na mimba wala nini, mtoto wake wa kwanza huyo. Alivokaa kaja yule mwanamke akaondoka. Anampiga akamfunga kamba mikononi nyuma huko. Alimfunga kamba ile kuja kumwachia kubeba vitu vyake, siku afile alipoondoka yule huyo kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani kukakaa, unajua mwanamke ni mwanamke. Yule akaja anabembeleza mbele ya babake, anabembeleza yule kukubali kurudi. Baada ya kurudi kule nyumbani, karudi kakaa kule na bwana yake kukaa. Kile wakati talaka mbili zishatoka na baba anazo. Kurudi kukakaa kuja tena beba hii mimba ya huyu. Mimba ya huyu mwanamume akija kimkuta mwezi anauma anatapikana mchukua ile anatakula hotelini hamja. Mwanamke akaona amezidi na kumpiga kama kawaida yake. Mwanamke ile kutoka zake, mdogo wangu mimi kutoka kurudi zake huko na mimba miezi ngapi mitatu. Kurudi huku ila ana huduma. Akawa hana huduma, dadake akamshauri mdogo wake afanye biashara maana hakuna namna. Msaada hana. Akimwambia shida mimi naumwa bisina yeye. Mimi kumshauri sasa cha kufanya, uza matunda, hata beseni lako uza matunda. Kweli. Anauza matunda mpaka lile tumbo likafikia mwishoni mpaka watu baki wakikuta wewe dada una mume? Anambia mimi niliolewa lakini mwanaume kanitelekeza. Wanampa maji, anakunywa, anafanyaje hivyo hivyo. Beseni lake la ndizi. Nani? Kama anakujua tazala. Sokoni anaenda na miguu. Anazunguka na ndizi zake anaenda hawasiliani wala nini. Akimpigia simu mtoto anaumwa hapo. Mungu si asimani ndo akatokea huyu mkaka alipokuja kujifungua. Kajifungua kwanza mwenyewe anacheza michezo, anaoza biashara zake anacheza michezo, anapocheza michezo, kapata hela zake kajiwekea mwenyewe alipojiwekea siku ya siku uchungu ile mimi kampeleka.
kumpeleka mara 25 mara 30 amehudumia ajifungua mwanzo mwisho amekuja na mtoto kamlea mpaka sasa hivi mtoto kafika makamule pale mwanaume yule hamjui mtoto ana miaka ngapi sasa hivi mtoto ana miezi mingapi 7 kati ya 7 na 8 au 9 yule mtoto mpaka sasa hivi hana huduma na yule mtoto lakini yule akawa hana uchungu na wale watoto mtoto akimsikia na huyo mtoto anamchukua hela kamnunulia da mtoto anamkachukua hichi mwenyewe akaona ndio mume ambaye alikuwa anamsaidia kwa watoto wake umeona sasa ndo akakubaliana kuoana mwanamume kwamba anataka nikuoe basi yule bibi akakubali kwa sababu kaona mume ndio huyo sasa nataka ndoa tarehe 17 haya kwa hiyo bibi huyu ndoa leo tena kufunga ndoa leo asubuhi ndio hata tunahangaika kupika tunamsikia mtoto babake Latifa jamani kapita na Latifa kaenda na 500 kampa mama yake mama 500 ikakupa nani kanipa baba akakupa baba yako siku zote baba yako ajaja na kujalia huyu labda sio babake kasema na wewe sio babake mbona hawezi kuja siku zote ajaje leo unakata una ndoa yako anakuja kufanya nini labda babake wa huko ila ni mtoto tu hi kumbe kweli mimi tunasikia mtu kapita mara akampigia simu nasikia unaolewa akambia namba yako ni shehe mtu namba yangu kwa kufanani nasikia leo unaolewa siju nini akamwambia njoo unaolewa akambia lete niongee naye nikaongea naye nikamwambia wewe unamuuliza mdogo wangu umeolewa unaanza leo ndio basi anaolewa karibu tunakaribisha kwenye ndoa karibu haya nitakuja lakini mdando atakwambia ya karibu tu karibie kumbe katoka huko siju kashaenda bondeni kwa anakotaka kuolewa huko kaenda kwa nasikia kawaekea nanili anamwambia mwanaume mpaka nasikia kafungiwa ndani kwa sababu aliogopa itakuwa nini ni ugomvi sababu mpaka alikuwa anahatishia maisha hiyo ndoa ninaitaka nione ipite hiyo saa 7 ndoa labda ikipita misomo ndoa haipiti kweli kumbe kweli katimiza yake alipokuja yule kaja huko msikitini kuja kushtaki mashtaka mwanaume huyo muua kaja kushtaki mashtaka kwa sababu anaenda kwa kichapo chini anaomba msaada mimi yule anayeolewa pale bado mke wako kwa hiyo pigiwa simu wakaitwa msikitini kwa sababu wanawajua kina ustazi bazi pale nyumbani kuitwa ndio kuitwa kuja huko bwana yule kila anavyoongea naye tokea saa 7 wanaongea tokea saa 6 tuseme wanaongea naye bwana yule bado wanaongea naye bwana yule bado bana 20 kamchukue mwanamke mwenyewe aloachwa atoe ushahidi bi harusi akapelekwa mpaka msikitini maana alipofika msikitini kipindi hicho ndo ndugu wa mume wako pale na mashehe wanaenda kufungisha ndoa. Kwa hivyo kuanabisha ikabidi sasa mwanamke mwenyewe achukuliwe nyumbani aletwe msikitini kama shahidi. Bi harusi kachukuliwa kapelekwa msikitini. Aende akajieleze. Yaani yule kaka jamani nyinyi. Achukuliwa mwanamke atoe shahidi. Ndio hivyo mpaka sasa hivi ndio mpaka inafikia sasa hivi mpaka wengine wameondoka. Mpaka sasa hivi ndio hakuna kinachoendelea ndio tena ndio kwa sababu alishaanza kumtishia maisha muda. Nasikia wanamchumba sijuu nini kwa hiyo mimi nitakutana mimi na wewe mazako kumbe yule ulikuwa na message alikuwa anazituma za kumtishia maisha alishampelekea polisi wa Changombe anazo kwa hiyo polisi wa Changombe alishamwambiaje wewe siku yote atakutishia maisha nipigie simu kwa hiyo leo ulipotokea tukio hili wakaambiaje namba za polisi unazo ndio unazo haya mpigie simu kapigiwa simu ile polisi wa Changombe akasema yupo wapi yupo nani Mbeya yupo Mbeya kwa hiyo hapo unapokaa hamna kituo cha polisi karibu kaambia kipo makangala kaambia basi wewe nenda mimi nitapiga simu kwa ma polisi nitawaambia wakusaidie msaada kwa hiyo hapo sasa hivi wewe uko wapi tuko msikitini mpaka sasa hivi kia kinachoongeleka hakuna msimamo naeleweka kusema labda jamani yameisha nendeni mkashirike na ndoa yenu hakuna mpaka muda huu kuhusu ndoa kwanza katuma message kwa ile mdogo wangu kumwambia kilicho riziki akiliki mimi nikasema lete ni msuyo shemeji yangu ambia shemeji tunakuomba tuvutie subira hata saa 2 hii ndoa yataboisha hata saa 2 ndoa njoni muoe namchukua mke wenu mnaondoka naye akasema mimi shemeji mimi ugomvi siwezi kwa sababu kitendo cha kuja kukiongea huyo mwanaume itakuwa kama nini tutaekeana ugomvi mimi basi shemeji hizo gharama zote nilizozifanya basi nimezisamee hizo vitu nilivyotoa kwa nini shemeji nishavisamee basi yeye anasema amelia hivi ila bado tutamsii kumuomba lakini mpaka dakika za mwisho Husna baba yake na bwana harusi alisema hapana baba yake mzazi bwana harusi alisema okay. Kwa sababu gani yule huyo mume ambaye anadai yeye ndio mume wa kwanza alishaanza vitisho kwamba huyu umuoi huyu mke wangu mimi ule wako umuoi alikuwa anawasiliana na yule bwana alishaenda mpaka nyumbani kwao ile siku ya harusi kwamba mnaenda kuoa hapa hakuna mtakachooa na bi harusi mwenyewe alikuwa anapata
message za kumu, za kumtisha kwamba unaolewa utaona kama utaolewa. Sio mimi nini, yani hivyo kumtisha. Sasa shehe pia alikuwa pale pale alikuwa aozeshe. Hiyo ndoa. Huyu hapo. Msikilize. Ndio alikuwa afungishe ndoa. Madam Muhammad. Ni ustadi. Sasa nimekuja kama vile ustadi kwa njia mbili kwanza. Ni ustadi lakini pia ni ndugu wa mume ambaye ingekuwa aoa. Sasa hiyo kwanza walikuja watu wawili hapa kwa mzee wetu hapa ambaye alikuwa ndiye mume wa bibi harusi wa kwanza kabisa ambaye ana watoto wawili na huyo mke ambaye angeolewa. Wakatoa warning ya. Kwa maana kwamba ndoa ambayo mtaka muifunge lakini mtu ambaye mtaka aolewe ni mke wao. Ni mumewe ambaye sasa ndo kuna itilafu kwamba ni mume au sio mume. Kwa hiyo hilo tukaamua kulifanyia kazi kwa sababu kidini ya Uislamu hauwezi kuoa mke wa mtu. Isiwa wametengana au nilipaka upatikane mithibiti ambao ni talaka. Lakini pia kipengele kingine ilikuwa ni usalama. Yaani pia ilikujua kwa maana bwana harusi atakayeoa sasa huyu mpya. Je, hatadhurika na ule mumewe ambaye asema alikuwa ni mke wake au kwa hiyo ikakuwa kuna kadhia kama hizo. Tukakutana na wazazi wake huyo mke na pia lakini pia wajomba wake, kaka zake na nyumbani kwao wote wapo. Kwa wakaelezea kila mmoja maelezo yake lakini kikubwa tulipata kujua kwamba ni kwanza yeye mwenyewe huyo mke ni mtu ambaye ni huru. Nikamwambia sasa shehe nyewe mmegundua nini huko? Ostadh mlivyo kwenye kikao maana ilibidi sasa ikiwe kikao cha pande zote tatu tuseme. Yesimekana na huyu mume kumuona huyu mkewe ni kama mwaka hajamuona. Hajaonana na huyu mke ambaye anataka kuolewa. Na mimba hii ya pili kahudumiwa huku kwao lakini yeye bado amezuia ataka mke wake. Sikuwa tunaongea msikitini na imamu Al-Masjid al-Mu'minin ni hapo. Maimamu wa pale na wazee wa pale na baadhi ya waumini na wajomba zake na ndugu yake mmoja mume. Kilivyokaa ni kwamba watu wa kwao wote upande wa mwanamke hawamtaki yule na wanamhesabu kama mume mbaya sana. Lakini kimume mwenyewe sijui kwa maslahi gani anadai kwamba ni mkewe na hataki kitu kingine chote kile zaidi ni mkewe. Kwa kiupande wa ndoa kwanza kibinafsi hamna mtu ambaye apenda kufunga ndoa na mtu ambaye atakuja kuchiliwa vikwazo. Kuzingatia wanawake ni wengi. Yaani mtu yuko tayari ametiliwa miguu kati yule ni mke wangu yule nini tayari yule mwanamume anaanza kama kumpungukia ile mood ya kutaka kuoa. Kwanza kuna hiyo. Alafu kibaya zaidi amekuja kutishia amani na inasemekana tayari kwa kama ana matukio ambayo sio mazuri. Kwa hivyo muoaji kwamba ukimuoa kwa hiyo inakuwa hakuna maisha mazuri baada ya kufunga ndoa kama bwana harusi yupo ka nini unajua mambo ya mapenzi kaumia watu lakini tunamtumia mliwazo mpaka sasa hivi yupo katulia yupo baina huko na huko ndoa hakuna mpaka sasa hivi yani watu kutengeneza hasara yani wewe acha sio hasara kwanza unamweka kwenye hali gani bi harusi sasa kwa nini amhudumii wewe mtu tangu mjamzito mpaka amejifungua mpaka maisha magumu anabeba mabeseni anauza vitu. Na kwa sababu aliuawa wapi wakati wote huo? Hajatoa yeye kaja kuharibu. Kaja tu kuvuruga yani. Na yeye ana mahusiano mengine na mwanamke mwingine na unaambia katika kipindi wakati una mwanamke mwingine alikuwa anapiga simu anampigia bibi harusi. Kwamba mimi ndio niko na mumeo hivi na hivi na hivi alikuwa anamueleza bibi harusi. Na ndio maana bibi harusi akaamua kuendelea na maisha yake. Lakini hakukubali ndugu alimwambia mwenzangu hapa polisi. Haiwezekani mtu avuruge. Sijui kesi wewe inaamuliwaje. Ila shega fafanua vizuri kwenye swala moja kwamba unajua hakuna mtu anayetaka kuoa ama kuolewa sehemu ambayo tayari ishaitambazikiti ni kweli. Ni shida. Kiukweli pale lazima kama bwana harusi hata ungekuwa wewe ni ndugu wa bwana harusi usingekubali. Pale usingekubali. Kwa sababu unaona tayari kwa nini tuingie kwenye majanga yote haya? Umeona? Lakini ni kumvuruga. Kamvuruga mwenzie, kampa mwenzie mtihani. Kaona ataendelea. Kaona ataenda naye hataki sasa anamwekea roho mbaya kwa sababu mimi sidhani kama anamhitaji yobi ya harusi. Sasa kashamvurugia kama labda atamuoa sio kweli au atachukua akaishi wale sio kweli. Kwa sababu huyu mwanamke unajua toka mwanzo ameonyesha na mapenzi ya dhati huyu muoaji. Kwa sababu angalia mke ana watoto lakini kachukua familia yote. Watangu anajifungua. Ana mimba ile kaelea mpaka anajifungua. Shughuli. Na ule bwana anafanya chochote? Hafanyi, nakwambia kaja juzi. Yaani yeye kaja kwenye harusi tu kuharibu. Kama hivyo lakini wamemweka ndani. Alikamatwa. Bwana harusi. Na alikamatwa kwa sababu ya maneno yake ya vitisho. Alikuwa anayatoa. Alikuwa anatuma kwenye message, alikuwa anayatoa kwa yule. Anaambia hajatawaua.
Yani ole wenu siwi nini, yani maneno ya lea ya kutishatisha ya he. Kuwa kama kamatu wamekua polisi ya ng'ombe. Lakini ndo kamzuia mwenzia sifanyaji, asipate kufunga. Kwa bari moto moto, breaking news na vipindi ya heka heka, usikose kutufuata YouTube. Zeutan, Zeutan.